Habari, karibu katika kipindi cha kozi ya lugha. Kipindi hiki hukuletea mafunzo mbalimbali ya lugha ya Kiswahili ili kwamba uweze kujifunza vitu vya muhimu sana na vya msingi katika kuzifahamu lugha hizi na hata kuzizungumza. Kwa hiyo nikuombe sana uweze kuwa makini katika mafundisho haya ili uweze kujifunza. Mimi naitwa Deborah Mwita, twende pamoja mpaka mwisho wa kipindi hiki. Msikilizaji, karibu sana, ni wakati wa kujifunza lugha ya Kiswahili. Kama ilivyoanda, basi tunakuwa na maneno kadhaa hapa kwa ajili ya kuyachambua na kupata tafsiri yake, kama ambavyo mwalimu Amos Makiya anakuwa anatupatia tafsiri ya maneno hayo. Mwalimu, habari ya leo? Nzuri, habari za siku? Salama kabisa, sijui wewe kulikotoka. Mimi hali njema, nyumbani hawajambo. Kabisa. Nashukuru tena kwa fursa hii. Kukutana na kuweza kujadili maneno ambayo baadhi yametumwa na msikilizaji na mengine ambayo pia umekuja nayo. Ndiyo. Haya mwalimu, basi moja kwa moja tuanze na maneno nilionayo hapa. Ndiyo. Tuna neno la kwanza linasema kishanzu. Kishanzu. Kama ni mfanyakazi, umewahi kupata kishanzu. Na kama hujawahi kupata kishanzu, umewahi kutoa kishanzu. Kishanzu ni arabuni au advansi. Neno la Kiingereza lililotolewa, lakini la Kiswahili pia advance. Kama mwisho wa mwezi hujakaribia, si unapata advance kidogo, kama umekuwa na hitaji fulani au unapeleka kitu kwa fundi, anakuambia acha advance. Hiyo ndio neno ambalo linatumika sana. Ni kishanzu, advance nimetokana na Kiingereza. Lakini imekubalika pia, isipokuwa neno halisi ni kishanzu. Kishanzu. Ndiyo. Msikilizaji, hilo ndio neno la Kiswahili halisi, kishanzu. Na tuna neno jingine hapa linasema tumbi. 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 Tumbi ni mfuko. Ni mfuko mpana uliobapa, umetengenezwa kwa akili. Za miyaa, za miti, nyinyi mnaita matete wengine. Hiyo sasa ule mfuko hapo unatumika kwa wavuvi, wanatumia sana kubebea samaki. Unakuwa bei, wanaweka samaki mle, wanabebea kwa sababu samaki wanaendelea maji yanaendelea kutiririka, lakini yanabeba vizuri. Ndio tumbi hiyo. Ndio. Fua ina maana nyingi. Hii neno pana. Fua ni fua. Fua ni kutengeneza kitu kwa kutumia madini kama vile chuma. Unafua chuma unapata jembe. Fua chuma unapata panga, unapata visu, unafua. Unasana, unaunda. Ndio. Unasana, unaunda. Na maana nyingine ya pili, ambayo ndio rafiki ndio inaeleweka kwa watu wengi, ni ile kitendo cha kusafisha nguo kwa kutumia maji na sabuni. Sema jamaa ameenda kufua. Fufua. Kwa hiyo unaweza kufua chuma au unaweza kufua nguo. Vile vile unaweza ukafua nazi. Kufua nazi unafanyaje? Maana yake ni kwamba ile kitendo cha kuondoa makumbi ya nazi kwenye nazi yale, makumbi yale, unaondoa kwa kutumia labda kifuo au kifuo cha mti kilichochongwa, au unaweza kutumia mtaimbo ili ibaki nazi ile ya kwenda kuuza. Hasa ile makumbi unapoyaondoa unafua. Si ndio? Hii ni maana ya tatu ya neno ya fua. Kuna maana nyingine, ndugu mtangazaji. Fua pia ni rangi. Rangi kabisa, rangi fulani ya aina ya kahawia. Ambayo inatokana na mizizi ya miti. Rangi inatumika kubadilishia rangi za kili watu wanaposhona mikeka. Unachemsha pamoja mkeka unakuwa unapata rangi unayotaka. Rangi unayotaka ya kahawia nini. Kuna maana nyingine labda ya fua pia. Chano. Chano. Chano pia inaitwa fua. Chano au sinia. Sinia kubwa la mbao. Yeye inakuwa ya kienyeji au ya kiasili. Linatumika kupakulia chakula. Kule vijijini unakuta zamani hapakuwa na vyuma vingi. Unakuta wanatumia mbao zinachongwa kama sinia zuri. Yapo inaitwa nini? Fua au chano. Kumbe. Ndio. Haya mwalimu, kwa leo tunaishia hapa. Nashukuru sana kwa msikilizaji kuendelea kuleta maneno. Nafikiri yanatutia moyo, na wasiogope, walete, tutajadiliana pamoja.